Niye ndeba na karie alitawa ali
Like nilienda fulani scholarship ya wazungu. Uh-huh. Wakanipiga support kiasi hapo. Wale walami uliambia? Wale walinisomesha nikiwa form 4. Walinipiga through pass Nairobi kidogo kidogo pale. Kani wewe? Uko mafutani sana. But wacha ni kushow. Vitu zangu hazijakubali vile nataka, lakini zikiingiana ndakupiga support.
Wani msee wangu man. Asante bro. Wani msee wangu. Unajua pia hapa ocha, ukikaa sana, changa inaweza kumada. Wee. Kwa usiongea, sasa mimi ni kandukulu kusurvive, kandukulu kusurvive. Ana hata unaipiga bana. Inabidi man, hii kazi utaifanyaje bila uka uko soba. Yeah, true. Hmm? True man, iza man, nilikam kucheki madhe, mm-hmm. Mashuguli moja mbili, so hata jiona taa kupanda, niangalia huh? Fomi koje, but fanya aje. Si unajua sisi yangu mwingine, utampitia, uh-huh. Akupiga namba. Ah, mtu wangu, kakonekia, sindio? Sindio, ya, wei. Sao, wei shika hapo hivyo namba, mm-hmm. Then done. Tadio cha kufanya, osi jali, kila kitu ni ku, ni start tu. Kwani maisha mekubali, bro? Kwani junafami wani ya, atema bana. Kijana kitambi.